up. So when me set it, you have it. Speak up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, vaka lale anguka nayo tuende down, knees down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa. Only fun, mindo recording giza videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ninam. Nikikam matupotezi.